Mothe wa gucokereria kwa mirurungano iria itetio ni gwatanero ya Azimio la Umoja. Mathama rucini wonjoria woneka ukorwo tari muhutie muno. Icira ritu icigo initiganite cia kaunti ya Nairobi. Ikionania ikiro kinene kia wonjoria gukorwo mahingurite mawira mao. Guku gukiaga muthianiriro munene wa ngari mabarabara-ini. No mathama nini thutha ucio icigo imwe cia Nairobi ciambiriria kugumirwo ni ciiko ciothukagia wa indo. Mwena wa Mathare arurungani makiambiriria guikaniria mahiga na mabitha borithi. Nekuo barabara-ini ya Ngong Road gikundi kia arurungani kihithukiire ngari imwe ya ukui wa muingi gikimihamurithia na kuiyathi na muthia mbathi-ini ya Mudio Mwaki na kuhia fiu. O dagika nini thutha wa giko giki kuhanika gikundi kingi kia arurungani barabara-ini ya Southern Bypass hakuhi na gicagi gia kibira kiahithukira rori ino ya gukua mirigo kuma Mombatha guthii Uganda kuria irikirie kumudio mwaki. Kona safiri kifika hapa hivi hawa watu wakaanza hizo demonstration na wakakuja na crowd, wale maaskari wakajaribu kuwa manage, askari wakazidiwa wakakimbia. Sasa wakanikujia mimi nikijaribu kutan gari nirudi, ndo wakakuja mbele ya gari wakanivunjia vioo. So mimi nikajaribu kutoroka, wakanipiga piga lakini nikakimbia, wakakisha gari. Kuligana na dereva wa lori ino agikundi Kenya nake akimuithukiri na kwambiriria kuiya indo agicungiririo gwithara no lori ino ndina honoka. Hasara kubwa, hii ni gari mpya hii wamechoma. Sasa pande yetu watu wa biashara kama boss wangu, sasa hii ni hasara kwake. Sisi madereva pia sasa hii ni changamoto kwa sababu sasa sisi tunafanya ile kazi yetu ya kila siku. Sasa tukipatana na mitihani kama hizi ni shida. Shiko hizi si ya kudharikirwo kwa gari si adharalio kui barabara-ini ino. Mahinda kwa mahinda gari lihothagira barabara-ini ino. Igicungiririo kumagario ni maabitha borithi. Shiko cia wici nacio ciaherera gicigo-ini giki. Kwa muhiano gikiari gikundi kia twarithia nduthi aria macungiririo kuoya watho moko-ini mao. Kuria manyitire nyanake iria maugite cikuiyaga andu na kumathecanga na tuhiu. Na thutha-ini kuhura ekwirwo aya na kumatiga na nguraro njuru muthia magicoithurwo ni maabitha borithi. Nakuo kaunti-ini ya Migori athii 22 mahonokire gikuo ciarera thutha wa ngari iria ikumakuite kugia na mutino moru ikigeria kurira arurungani barabara-ini nene ya kuma Migori guthii Sebania. Tunataka bei ya unga irudi chini. Tunataka bei ya mafuta irudi chini. Tunataka karo ya shule irudi chini. Kama unajua ulishinda, fungua saba. Fungua saba. Maudu matima na utiganu mshini mnene wa Githumo gukua arurungani making'ethanira na maabitha borithi kwa ihinda ria mathami akiegia kiona barabara itiganite kuhingwo. Government ya Ruto maisha ni ngumu. Unachoka na hii serikali. Bei ya vitu irudi chini. Nyumba naenda na 200. Sijakula, niko na bibi na watoto. Yeye maisha gani? Bibi alikuwa anatuambia amerudisha unga. Na bei ya unga irudi chini. Ndio kila kitu. Vigia maya mothe gutida makihani kamunini wa president Rigathi Gachagua. Ni hata muigikira ni rogi ya kugitira indo ciao. Hidi ya miruruga nori wakiwa thirikali ndikwirorero thukangio yogithie na mbere. Sasa leo wamefika pale Ngong Road. Wameanza kuchoma mabasi. Naye tumewakalia sahi. Tumewakalia. Na tunangoja mzee mwenyewe. Noki mwegashi kwa iritigete ya Kenya na hadhara. Munero lienu wagitigwa na hadhara ya mamilioni mabesha. Kiuria kene nekire yuri ya miruruga nori guthina bere na kuhanika. Na hadhara ithe manuona yo. Haduni ya Kameme TV kumemeno wa Kifera County ni ya Nairobi. Ritura koni Bataru. Wamwagi.